Simba kashasha. Tunawaambia mashabiki wao. Wewe ni msemaji wa mashabiki. Tuache mambo ya ajabu. Kwa sababu kufika hatua hii ndio. Tumewabeba na wenyewe. Yanga ni matahira, Yanga ni omba omba. Simba ni klabu kubwa. Oyo! Msiba bila kina mama. Msiba bila kina mama unogi. Na sasa ndio na sherehe bila turubai. Hawana hizi kwa sherehe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Sela TV.